Kwingineko, naibu wa rais William Ruto ameendeleza siasa zake za hasla katika kaunti za Kilifi na Kwale. Ruto amemsuta kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile anachodai ni kumwiga kupitia ajenda yake ya uchumi ya bottoms up baada ya mchakato wa BBI kuzama. Francis Mtalaki anaarifu zaidi. Naibu wa rais William Ruto ameendelea kukita kambi pwani kwa kuzuru kaunti za Kilifi na Kwale. Ruto akianza ziara yake Magarini, kisha Ganze, Kilifi na Mariakani kabla ya kutifua kivumbi kwa siku ya pili Msambweni, kaunti ya Kwale. Naibu wa rais akitumia fursa hiyo kumsuta kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu mfumo wake wa kufufua uchumi. Lakini hawa mahasla hawataki handout. Usiwaambie ati watawapatia shilingi 200. Hata yule anafanya kwa mjengo halipu 200, analipwa 500. So wewe wachana na handout. Hawa vijana wanataka ajira. Kama wewe ni mkweli na wewe si maskini, si ukitembea wapatie hata 1,100 angalau. Wakingoja hiyo sita hiyo. Na hiyo kusema atapeana 6,000 kwa kila kijana ni ndoto ya mchana kuwahadaa vijana. Ruto pia amepuuzilia mbali ahadi ya Odinga ya kuwateua angalau vijana 4 katika baraza la mawaziri. Wandani wake wakisema Odinga ameshindwa kuwapa vijana nafasi za uongozi chamani na kuwa ni njama tu ya kutafuta uungwaji mkono. East African Parliament na yeye alituita. Kwanza akasema kuna kijana hapa anawania hiyo kiti na mimi nataka niwaambie huyo kijana mumweke kando, lakini tusaidie Oburu Odinga. Kijana alikuwa ni Jakakimba na huyo Oburu Odinga ni ndugu yake Raila. Tunawaambia hiyo prime minister yenu atakuja hapa apambane na mama mboga kwa sababu kazi ni kazi. Ruto anashikilia msimamo kuwa wapinzani wake wamelazimika kubadili mkondo baada ya mchakato wa BBI kuonekana kukwama. Wakatuambia na kiburi na madharau ati nobody can stop reggae. Leo reggae ilikwama haikukwama. Ilisimama haikusimama. Tunawaambia hawa ngwana, kiburi, madharau na ukabila, tutamalizana na nyinyi katika uchaguzi ambao unakuja. Ndio mtajua hamjui. Hapo kesho naibu wa rais anatazamiwa kuzuru kaunti ya Mombasa, akinuia kuwavutia wapiga kura kumuunga mkono azma yake ya kuingia ukulu mwaka ujao. Francis Mtraki, Ringa ya Citizen.